Marekani ikitajwa kuna watu matumbo yanawaingia moto. Mimi sizungumzii wa Marekani kwa jumla. Mimi nazungumzia anaye taja, kwa sababu yule balozi ameita mashoga wa Kenya, hajaita mashoga wa Marekani. Amezungumzia swala linalotuhusu sisi wa Kenya. Na kwa hivyo, kwa sababu ya kidiplomasia na heshima ya mataifa, tutaheshimiana. Lakini ukienda kinyume na katiba ya nchi yetu, hatutaheshimiana. Kwa hivyo, mimi Mheshimiwa Spika, sijamtaja kwa njia mbaya, nimemtaja kwa sababu yeye anajaribu kufanya mambo kinyume na katiba ya nchi. Sisi tunaheshimu katiba yao, na wao waheshimu katiba yetu, waheshimu dini zetu, waheshimu utamaduni wetu, na waheshimu Uafrika na Ukenya ndani yetu. Mheshimiwa Spika, naona muda unanipa kisogo, wabunge wanataka kuchangia, na Mheshimiwa Spika, nitamwachia dakika zilizosalia dada yangu hapa aweze kuchangia, lakini ningeliomba pia uwape muda kidogo hawa wangwana waweze kuzungumzia haya masuala. Asante sana Mheshimiwa Spika. Na naomba bunge hili lipitishe mswada huu tukisubiri bill ya Mheshimiwa Kaluma. Asante sana Mheshimiwa Spika. Yangu ya mwisho labda tu ni kuomba wanabunge waweze kupasisha mswada huu na kuhakikisha kwamba hizi tabia haziwezi kukaribia watoto wetu, kizazi chetu kijazo. Wahakikishe kwamba uchapishaji wa vitabu katika runinga kuonyesha machafu, ambapo wanaume kwa wanaume ama wanawake kwa wanawake katika vipindi, haya yote yameweza kuzuiliwa na serikali ya Kenya ili tulinde kizazi kijazo. Kwa hivyo mimi nawasilisha hoja na kusema wabunge muweze kupitisha mswada huu tukisubiri ile ya Mheshimiwa Kaluma, ambaye itapelekewa rais wa Jamhuri ya Kenya aitie kidole ili tusahau haya mambo mara moja na tulinde vizazi vyetu. Asante ni sana na Mungu awabariki.